Yani hata siamini macho yangu. Hii ndio chumvi imebaki kwa hii nyumba peke yake. Chumvi ni manua siku mbili peke yake imetoka hapa imefika hapa. Ah. Ni kama kuna biashara inaendelea hapa. Hii ni biashara inaendelea hapa. Ai. Yeye. Ingekuwa siku zetu. Babu. Eh. Unaitikia aje? Hebu kuja hapa. Ai. Mama. Hii boma mnanisumbua, mmenichosha. Mnanifanyia vituko. Lakini sasa ngoja kwanza. Unafanyia hivi nani macho? Babu. Sasa kama hatujaongelea mambo yenyika hapa. Nataka uende pale kwa nani? Pale kwa duka ya sursi hapo. Uniletee mkate, majani, sukari na sabuni. Yenye nilikuwa nimelipia huko. Akupe. Ulete. Sawa? Kabla sijaenda kuna jambo nataka kuambia. Hmm? Jambo gani? Nataka kuoa. Yesu. Yeah? Sasa huyu mtoto. Wewe kidoto tu wewe kweli tu kweli. Unajua jina wake kweli. Unajua ndoa kweli nini? Unajua jina wake kweli. Ungekuwa mkubwa ungekuwa. Sasa wewe unaoa nani wewe? Unataka kuoa nani? Utaoa nyanya. Eh, babu. Sasa wewe naona umesharibika kichwa. Nyanya yako kitu cha kwanza ni mzee. Kitu cha pili ni mama yangu. Wewe unaweza kuwa mama yangu kweli? Mama yangu wewe. Eh? Yeye haiwezekani. Ngoja umalize shule uko mkubwa, utafuta msichana huko wewe. Sipio uliwa mama yangu. Eh, babu. Umezidi. Hapo hapo.